Habibi hii ndani ya mjue zaidi. Na low out kisira basi. Wakati tu ulifika wa kutengeneza maisha mengine kiachana na maisha ya music. Challenge ninayopata ni underground wamekuwa too much. Yani wanaweza kwa siku wapokea hata nyimbo 10 wasanii wengi wa bongo. Kwa hiyo hawa relax, ndio maana hata hawawezi kujipa likizo. Rap mathematical high pitch. La patino kama biko labo ni high pitch. Hata akija kuwa ni mwalimu. Lakini but kwa watu ambao wametoka nao from way back mpaka alipo hawezi kujua anafanya nini na hawezi kujiexpose kwa alichokuwa nacho. Mke wangu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ananiambia I say kuna mchanganya akili, ananiambia I don't know, yani sijui. Yani sijui kwa sababu ukisikiza hizi nyimbo za kuimba umefanya ni kali hizi. Maana wewe amua mwenyewe. Yes, so wewe fanya utakavyoamua. Mjue zaidi kila Jumapili saa 10 na dakika 45 jioni. Usikose.